Tumechoka! Tumechoka! Sakayo lazima asuke! Yeah!
Kisi. Pala pala bana. Sisi ni wageni. Hapa Nairobi tutarudi Kisumu. Sisi ni wageni. Hapa Nairobi. Sisi ni wageni. Hapa Nairobi tutarudi Kisumu. Sisi ni wageni. Hapa Ruto. Na ile interchange ndio utarudi na na nakwambia mweke kambi hapa na tuende tuweke pale pale mbele Ali tu sali, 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 ali tu sali,
imepanda, Zakayo maisha imepanda. Alitusaliti, alitusaliti, Zakayo alitusaliti. Taoni tunafika, taoni tunafika, Zakayo taoni tunafika. Bila zima ishuke, bila zima ishuke, Zakayo bila zima ishuke. Tunaelekea kule CBD. Tukamu siko manai tuko na rais wa bunge wa mwananchi na mkenda mzima wa Kenya pia wameamua. Tunaona endora imejitokeza. Kongowe imejitokeza. Nakuru imejitokeza. Sogoi wote imejitokeza mpaka kanda ya nyumba yako wamejitokeza. Tunaelekea kule CBD. Wakenya wamekataa mambo ya kunyanyasa. Tunahitaji haki na ukweli na haki lazima manake wote wamejitokeza wakapiga kura wakitaka haki yao. Wapatie Wakenya haki yao. Usifanye na Wakenya biashara. Manake Wakenya wanataka kukubalia wewe mtu mmoja na mamilioni ya Wakenya na bado unaweka kichwa yako ngumu. Hiyo kichwa ngumu yako ngumu. Ndiyo sasa Wakenya wataweka vichwa zao ngumu. Na hiyo kichwa yako ngumu. Mwambie bwana rais na nakubembeleza. Nakubembeleza. Tafadhali. Watu usitaka kupata aibu. Hebu sign hiyo bill. Ukisign hiyo bill ndio unaenda kupata aibu zaidi. Kwa hivyo patia Wakenya mahitaji yao ile walipigania. Wapatie mahitaji yao. Usijipigania wewe kivyako. Usijipigania wewe kivyako. Na familia yako, na bibi yako, na individuals wao uko nao hapo. Kama wakina Mdaba na wakina Watangula. Unataka haki utimizwe. Na haki wa Kenya wameamua. Siku wa manane, haki lazima wa Kenya wapate haki yao. Wamekuwa tukinyanyasa. Woli waahidi wa Kenya, utawapatia kazi. Utawapatia kazi, utapama vijana kazi. Wewe hivi
ulikuwa na Uhuru Kenyatta, ulikuwa na Kenya. Oh!
Thank you.
Mwizini, hakuna mwenye anabaki. Akiongozwa na Ruto. Mwizi. Na shukuru mimi kwa majina najulikana kama Hat na nimefika hapa bunge la mwananchi Jacaranda ikiwa mimi ni member mmoja. Tunajiandaa, tunataka kwenda maandamano, tunaenda CBD, na leo tumesema ile siku tulikuwa tumeingojea ndio hii siku ambayo imefika, ambayo tunasema no retreat, no surrender, na tunaenda mpaka State House. Yeah. Na tukiangalia hapa hakuna hata mtu yoyote hapa. Yeah.
Hakuna watu, naona tu kila mtu na shughuli yake. Sioni any other people bunge la mama nchi. I can see you, only you and your partner. Okay, sisi, sio ati nini. Ni ile sasa ndo watu wanajikusanya wanakuja. Ndo watu wanajikusanya wanakuja. Ukiangalia kama huko tunaona kama kuna watu kama watatu wako pale chini. Tunaona wale ni watu wa bunge wamesimama pale. Wameanza kujikusanya. Unajua sasa ni vile sasa ni vile ilikuwa imetangazwa ni kama maskari watamuagwa. Sasa ni ile mtu anatembea akiwa na ile ako na hofu. That's why unakuja unapata yani watu wanakuja moja moja but people are coming. Hapana sisi tuingizangi baridi lakini ni ile sasa unajua sometimes kuna wale malet kamas na ndo mjikusanye mkuje pamoja lazima pia tunaongojea kiongozi wetu bado pia hata yeye tunaona ako njiani anakuja so maandamano sisi tunaenda na tuko tayari na sisi watu wa Jacaranda tuogopangi na turudingi nyuma so ndo unaona sisi tunasema lazima tufike town na lazima yetu ni peaceful na mimi nasema hivi kama mwana GenZ ule mtu ambaye atapatikana anaibia mtu huyo si mwana GenZ ule mtu ambaye atapatikana anabomoa duka ya mtu ama anaingia kwa supermarket ya mtu ama anaingia kwa hoteli ya mtu huyo si mwana GenZ huyo atakuwa ni mwizi ule mtu atapatikana ananyang'anya hata mtu simu kwa njia huyo si mwana GenZ huyo ni mwizi na sisi tunasema anafaa shikwe na teketezwe maana sisi hatutaki kuharibiwa jina sisi tunaenda maandamano ya amani tunaweza kosa kuwa tumevaa nguo nyeupe lakini ndani ya mioyo yetu tuko weupe so sisi tunaenda maandamano ya amani hakuna mama atanyang'anywa kwa njia hakuna duka ya mtu yote itavunjwa hakuna gari ya mtu yote itapasuliwa na mwenye atafanya hivyo tunasema hivi Serikali mchukulia hatua. Na sisi hatutakubali tuone mtu yoyote anatendewa uovu wote. Wanabiashara wafanye biashara zao, wa matatu, wa maduka, lakini sisi kama wanajenzi tunapita kwa amani. Tukienda mpaka State House. So, hatu mbele. Yeah. Yeah, mimi nishatoka. Niko tayari kabisa kabisa kupigania taifa langu. Sasa hii tumesema wazee kwanza wakae nyuma. Sisi kama vijana tumejitokeza ndio kwa maana tunajiita GenZ. Anatukiona tumeona jana nuru na umoshwa na wamesema wao hawatatokea kwenye maandamano. Ya sasa unajua hata kama wao hawatokei hiyo pia hao wana sababu zao. Unaona? Lazit nini wanaogopa? Sasa hapo mimi siwezi juu unajua sasa sisi unajua hao wanasema hawa na okay hawa wanaabudu baba nisidanganye wanasema lazima Raila aitishe maandamano ndo aende na unajua hii generation imechange vitu zinaenda zikichange haitabaki ati miaka yote ati baba atakuwa ati akiitisha maandamano ndo tuende sasa sisi ile kitu tunasema baba yeye anaenda AU yeye atulie sisi vijana tujipiganie wenyewe neno moja kwa baba so mimi naambia baba Raila wewe hata usitoe sauti kwa hii jenzi Wewe nyamaza, ulishacheza pati yako. Wewe uende AU. Wacha sisi vijana tujipiganie wenyewe. Na tena ninaambia na tutaki hata mbunge yote. Hatutaki hati GenZ kwe hijacked. Hii GenZ haina kiongozi. Hii GenZ ni mimi na wewe kama Mkenya tujitolee kujipigania. Na hatutaki hata hati mwanasiasa yote anajaribu kuja kuhijack GenZ. Hatutaki kabisa. Hatutaki maana wanasiasa wamekuwa wakitumia watu wanaenda wanapewa pesa wanakuja wanaenda wananyamaza. Sasa sisi hatutaki pesa. Sisi tunataka kitu yenye iko hii financial bill. Tunataka iziko kwa shimo la sahau. Hii ushuru ambaye Rais Ruto ameweka juu. Tunataka iteremshwe. Tunataka kitu kama chumvi yenye ilikuwa inauzonga shilingi 5 irudi 5. Hatutaki ikue 10. Tunataka vitu kama chakula cha mwanadamu cha kawaida lazima kirudi chini. Sisi kama wana GenZ, sisi tumezoea kupika ugali na hii ugali tunakula ikibaki tunakunywa nayo chai. Hata majani tununuangi, tunachukua sukari tunachoma. Tunachoma sukari inageuka majani tunakunywa chai. So kwa hivyo sisi wana GenZ mimi nasema hivi, ambaye tuko ndani ya GenZ kabisa.
tunaenda maandamano na tumesha toka na haturudi nyuma. Tunatoka hapa mpaka town CBD mpaka tufike kwa tufike hapo State House. Na sisi tunasema mheshimiwa Ruto, ulikuwa unasema unataka kukaa chini na wanajenzi kuongea nao. Utaongea na kiongozi mgani? Maana hata kila mtu ni kiongozi kivyake. Sisi tumesema sahi hatutawekwa kwa mfuko kama wabunge. Wabunge wa Kenya wamewekwa kwa mfuko, ndo wamekuwa wakipoteza wa Kenya. Na mimi nasema hivi, hatutakubali vile wabunge wamewekwa kwa mfuko ndo sisi tuwekwe kwa mfuko. Tunataka kupigania taifa letu na tunaenda kupigania taifa yetu. Na sisi hatupigani mpaka na polisi. Hata kurushia polisi mawe hatutaki. Chenye tunataka tupewe security. Sisi tufanye maandamano yetu ya amani na tumalize na turudi manyumbani. Yeah. Kwa last maandamano tunaona maskari wao ndio walikuwa wanarushia machia gas. Yeah. So still bado mnataka mnataka security kutoka kwa serikali. Sisi ile kitu tunasema, maana maandamano ni kitu iko kwa sheria. Iko kwa constitution. Na maandamano ya constitution tunaambiwa lazima mpewe security. So we are following ile constitution. Sisi hatutaki mambo ingine ya kando kando. Sasa tunasema lazima tupatiwe security, maana sisi tunataka maandamano ya amani ndio tunataka. Na tumeona babu wino. Yeah. Jana alisema kuwa majenzi wakuje. Yeah. Hapo parliament atawafungulia mlango. Maoni yako kwa haya? Mimi ile kitu nasema na bado narudia hii kitu. Sisi wana GenZ hatutaki wanasiasa. Sisi tunajipigania kivyetu. Na hii tunarudia, hatutaki wanasiasa kwa hii vita vya wana GenZ. Maana sisi hatuendi kupigana na polisi. Sisi hatuendi kuvunja manyumba za watu. Sisi hatuendi kubomoa masupermarket. Sisi tunaenda. Mwana GenZ ni mwenye amejitolea, ni mwenye hana chochote. Babu Owino pia ni Mkenya. Na ni mwana youth pia. Na alisema no. Na alisema no, tunamsupport. We support him. Lakini za sisi wana GenZ tukua tunasema hivi. Tukua tunataka wanasiasa kwa hii mambo na mambo tunaenda kupigania taifa letu. Lakini wanasiasa wao ndio wamesimamia, wao ndio wako na mkondo wa kusema ndio ama la. Lakini pia wao bado wako kwa pato. Yeah. Okay, unajua mwanasiasa ndiye ana right yake sababu pia anapigania Kenya yake. Unaona? Lakini sasa ile kitu yenye iko, unaona wale wamejitokeza ni wale ambaye si wanasiasa. Unaona? Hata mimi ukiangalia mimi hakuna ati mahali ati sijui na kuanga kwa parliament. Hapana. Me I'm just the way niko. Na mimi nimejitolea deep to my heart to fight for my nation. Unaona? Na wenzangu. So sisi tunasema hao wakae watu watch, let them watch the game like the way you are watching Manu and Arsenal. Unaona? Tunawaambia hao wakae wa watch game. Sisi we youth we want to fight for our nation and for our right. Kwa hivyo leo unaona kama mtafika kwenye state house. Huko tunaenda. Na huko ndo tunaelekea na sisi huko ndo tunafika. Hata nikiangalia president wetu wa bunge naona ndo yeye ameshafika, amejaja, amefika. Ameng'ara vizuri president wetu wa bunge, ameng'ara vizuri kabisa. So tuko tayari sasa tunaenda. Maoni yangu ya mwisho kwa Ruto. Ruto nakuambia hivi. Sisi kama wana GenZ, sisi kama generation Z ambaye tunakuja huko, tunakuambia mheshimiwa Ruto, sisi hatutaki maneno mengine. Tunataka hii nyoka iko ndani ya nyumba ambayo imeshinda watu hawawezi lala kwa hiyo nyumba, ambayo ni financial bill. Hii nyoka iuliwe na iziko kwa shimo la sahau. Hii nyoka ingine ambayo inajiita ushuru, tunataka hii ushuru iteremke. Tunataka Mkenya aishi kama Mkenya. Juu ukiangalia wa Sudanese wako katika taifa letu, ukiangalia Msudanese anaishi maisha ingine, maisha ya juu. Nyumba yenye anaishi ni karibu nyumba ya 30,000 kuelekea mbele. Mimi Mkenya mwenye nakaa hapa Kenya, ninaishi nyumba ya 15 ambayo ni ya mabati. Na bado inanishinda takulipa. Unaona? So mimi nasema hivi. Sio wa foreigner wametoka nchi ya nje
wamekuja hapa Kenya, wanaishi vizuri, na sisi wa Kenya tunaishi maisha ya shida. Sisi mama zetu wanaenda kufulia ama foreigner. Dada zetu hawapati makazi mzuri, ama foreigner ndio wanapata makazi mzuri. Wanakuja wanaendesha magari hapa, wanafanya mabiashara kubwa kubwa, na serikali imewalinda. Sisi tunasema hivi kama wana GenZ, lazima kukue na ile kitu inaitwa, lazima tuheshimike kama wa Kenya, na lazima Mkenya aheshimike. Maana hatutakubali ati sasa kumekuwa na hii free visa mpaka unapata kila kitu inaingia. Waganda wameingia Kenya, wa Burundi wameingia Kenya, wa Kongo wameingia Kenya, wa Sudanese wameingia Kenya. Sijui kila saa hii tumebaki kuingia, sijui mpaka hata aturu magariani mpaka pia watarudi Kenya. Sisi tunasema tutaki our country to be hijacked with the foreigners. We don't want our country to be hijacked with the foreigners. We as a Kenyans, we need our freedom. That's why tume decide to fight our freedom. Ndio hiyo sisi tunasema, Mheshimiwa Ruto, sisi hatuna vita na wewe. Vita yenye tuko nayo na wewe, umetukoseshia heshima. Unaturule na udictatorship. Na hiyo ndio kitu imefanya GenZ imeundwa, ili tupiganie watu wetu kama vile wazee wa kitambo walipigania taifa. So sasa sisi tumejitolea tupiganie taifa letu, na tunalipigania kwa amani, na tutaandamana kwa amani, na yeyote atapatikana anaiba, anavunja, anatekeleza uovu wote, huyo hatuko na yeye kabisa. Santa. Thank you. Usiku manene tunakuona hapa eh? Okay. Leo umekuja kwenda maandamano. Asante sana. Wana wenzetu walikuwa nasema ati maandamano ni kama ile mambo ya kupigana. Naona watu wamechoka na wamejitokeza kwa wengi, ili na wanataka maandamano ya amani, na tuna support maandamano ya amani. Manake pia hiyo amani itasaidia mpaka watoto wetu siku zijazo, wake wetu siku zijazo. Ni amani, palipopote tutaelekea itakuwa ni amani. Naomba Mr. Rais, usijaribu kudhubutu mkiwa na kindiki, usijaribu kudhubutu kuinsight mambo ya Wakenya, kwa sababu Wakenya ndio wamejitokeza wote na wanataka amani. Sasa pia hiyo amani kiroho yako, pia wewe usisign hiyo bill kiamani, usisign hiyo bill kiamani, kwa sababu wa Kenya wamejitokeza wanaandamana kiamani. Pia wewe usisign hiyo bill kiamani, usisign hiyo bill, usisign hiyo bill kiamani. Tumejitokeza, mimi kama usiku wa manane niko na furaha sana, nimeona wa Kenya wamejitokeza, nimeona Nakuru kule wamejitokeza, Mombasa wamejitokeza, Kisumu wamejitokeza, Kakamega wamejitokeza, Nairobi wamejitokeza, mpaka wale nimeona mpaka new faces kutoka wale sijai wale katika maandamano. Na seti ile maandamano walikuwa nafikiria ile maandamano ya Torax, sio ile maandamano ya Torax. Ah, nimeona pia Wakuria wamejitokeza, nimeona pia wengineo Maimayo, nimeona Nyahururu wamejitokeza, nimeona pia Naivasha wamejitokeza. Ni maandamano ya amani Kenya mzima. Maskari wote wani uniform, na tunataka mtulinde kwa amani, kwa sababu ni maandamano ya amani, na pia wewe tunataka amani. Na askari wote palipopote huko, palipopote huko vaa uniform na utulinde. Manake pia wewe wakati ulikuwa naapishwa uliapa ya kwamba utalinda inchi. Kwa hivyo leo tunataka utulinde na amani. Pia sisi tutakulinda na amani. Ni mwizi. Tutakulinda na amani. Asante sana. Manze, good again je. Tenye mimi nataka kubonga manze ni mambo ya nani? Hii mambo ya Zakayo venye anatuchokesha manze. Leo tunadonjo Kanairo. Na tunadonjo kabisa manze. Kitu yenye iko majenzi. Tu finish tumalo hii kitu leo. Leo hakuna kuretreat na leo hakuna kusarenda manze. Leo hakuna kuretreat na leo hakuna kusarenda manze. Leo ni kudonjo na ni kufinish na kumalo. Na tugoza huyu msee na tumuondoe kabisa manze. Hatutaki kumuona. Kazi ni kugoza kabisa. Hatutamuna huo design yenye iko. Mesikia huyu manze, hatumuna huo huyu msee ni nani. Tunaenda kumtoa.
kumchuja manzi atumnavo kwa hiyo kiti.